Katika amri kumi, Mungu anakataa kabisa kuabudu kwa watakatifu na sanamu. Je, tunapoheshimu sanamu tunaenda kinyume na amri za Mungu? Kwanza kabisa, yafaa tuelewe watakatifu ni akina nani. Katika Matendo ya Mitume, watakatifu ni wale ambao wamemkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Pia sisi tunaweza kuwa watakatifu iwapo tutaishi maisha ya Kikristo. Miongoni mwa watakatifu, kanisa limechagua wachache tu ambao linawatumia kama mfano na wanawaombea katika maombezi yao ya kila siku. Naona mfano mmoja, Sauli anakutana na Yesu Kristo Mungu mwenyewe, lakini Mungu anamtumia Anania kwenda kumpa uponyaji. Ina maana kwamba tunastahili kuwatumia watakatifu ili watuombee sisi kila wakati. Jinsi tunavyowaomba marafiki zetu watuombee, ndivyo tunavyostahili pia kuwasihi watakatifu watuombee kwa Mwenyezi Mungu. Akamwita Samweli, neno lilisivunja kuta zake zote moyoni.